Kwa majina ni Alex Langat. Mimi ni leader of majority katika county assembly hii yetu ya Nakuru. Na pia kiongozi wa Mosop. Mambo ambayo uteuzi wa rais ambayo tuliona alifanya tangia wiki iliyopita na pia jana imekuwa ni a very big relief hata kwetu sisi tukiwa kama viongozi, kwa sababu tuona vyema nchi ni kama ilikuwa imeyumbayumba kabisa kufikia kiwango ile ambayo tulikuwa tunaona kwamba tuapoteza nchi yetu ambayo ni nchi tunayopenda kama Kenya. So decision ya rais ambayo aliweza kufanya kuweza kuteua wale viongozi, kuna wengine ambao aliweza kutolewa na pia kuna wengine ambao aliweza kuletwa na kujumuizwa, especially wale ambao walikuwa katika kiwango cha mambo za opposition. Tunaona kwamba rais aliweza kujifikiria kama yeye mwenyewe, because the responsibility of the presidency totally lies on him kama rais wa nchi hii, na hakuna mtu mwingine, hatuna rais mwingine japokuwa ni yeye. Yeye ndio dereva, na ilifika wakati alienda akajiongelesha akiwa ni yeye peke yake aamue whether to continue allowing what was happening in the country, to lose the country or to bring the country in order. Na njia mwafaka niyo hali ya yeye kuweza kuwa na serikali ambayo imejumuisha kila mtu, kwa sababu every Kenyan is a shareholder of this republic ya hii nchi. That is why unaona hata wale ambao wamekuwa katika opposition wameweza kujumuizwa na ikaweza kuleta amani, so that every part of this Kenya feels that wanaweza wakarepresent nchi hii kwa mawazo, kwa mawaidha, na pia kuweza kucontrol yale mambo ambayo alikuwa ameweza kutokea katika nchi hii. Kwa upande wa wapinzani, kwangu mimi sitasema ati ni kwamba wapinzani wameshinda sana. Nitasema kwamba waliweza kuingia na kuweza kusaidia katika management ya nchi hii. Tukiona chanzo cha mambo haya yote ilikuwa ni mambo ya finance bill. Na finance bill ilikuwa all about mambo ya jinsi tutapata pesa Kenya iweze ikajitegemea. Waliokuwa kipinga walikuwa na ngumu sana, na hawakuwa na suluhu ya kuweza kuonyesha serikali yetu tutatoa wapi pesa basi chapokuwa ipitie hiyo mambo ya measures ambayo rais alikuwa ameweka. So naona ni vyema hao pia waweze wakaingia na waweze kuleta mawazo ya jinsi kama Kenya, tukijua kwamba tumekuwa na madeni chungu mzima, tumefika hata kiwango cha sisi kama nchi kuweza kukosa kupewa nafasi ya kuendelea kukopa pesa. Pesa za kuran nchi hii, pesa za kuleta maendeleo, pesa za kulipa mshahara, pesa za infrastructures na mambo yale mengine yote yatatoka wapi japokuwa kwa hii finance bill? So ile mawazo ambayo pia alikuwa nayo naona rais ameleta katika serikali, ndio tuweze kupata a good blend of thinking and reasoning together, ndio tuweze kurani nchi hii, because at the end of the day Kenya ni kubwa kutushinda ikiwa ni sisi wote. Kwa mandugu zetu pia the Gen Z ambao alianzisha mambo haya, tuona Gen Z walikuwa na nia ambayo ilikuwa ni nzuri hapo mwanzo, japokuwa tuliona wakora waliweza kuingilia kati na uporaji ukazidi, na kwa bahati mbaya pia tukaona kuna watu ambao wameweza kupoteza maisha yao. Waliokuwa kiongoza kwa hii mambo za serikali yetu, tuona rais aliweza akaitana na akawaambia kujeni tuweze tukaongea, kwa maana matakwa yao rais aliyasikia, na tunamshukuru Ruto kwa kuweza kusikia rais wetu. Matakwa yao alisikizwa, finance bill ikatolewa, na hata rais akaenda further kuweza kuvunja baraza lake la mawaziri, ambaye sio kitu la rais, especially kwa viongozi wa Kiafrika. Jambo hayo we really see, hata ukienda kwa history waliofanya mambo kama haya I think ni nadra katika historia ya mainchi zetu za Kiafrika. So kila ambacho rais wetu alifanya ilikuwa ni vyema, na hata akaita watu wao for a negotiation. But you see, the young men also walikosea kidogo, kwa maana hawakuweza kujiavail. They continued being leaderless, fearless, na yale mambo yote, ile excitement ambayo ilikuwa pale. So naonelea pia wakati ambayo ilifika hapo,
angejitokelezea pia ndio aweze kukaa na rais. It was a very good opportunity to sit together with the president so that now pia waweze kujumuishwa katika uongozi wa serikali hii yetu na nchi yetu, ili their great ideas ambao wameweza kuwa nayo iweze ikawa incorporated, ndio Kenya iweze ikaendelea mbele. Because na kwa roho yangu najua kwamba hawakuwa na nia ati tuendelee tu kwa a country that is ungovernable and a country that is lawless. Because saizi hata tukulizana, the riots that are going on, what are they about? If the issue kweli ilikuwa ni finance bill rais ametoa, what more? At the end of the day we need the country, tunahitaji amani na tunahitaji haki ya kila mwana Kenya iweze ikachungwa. Wale ambao wanaona wako na haki ya kuenda ku riot na kupekia pale nje, kutembea na kusumbua wale watu wengine, wajue pia wale wana Kenya wengine pia wako na right yao, because lazima property zao pia ziweze zikachungwa. Wakati unafunga barabara na watu walikuwa wataka kupita na magari yao, yule ambaye uko kwa gari umefunga barabara, umechoma vitu barabarani, hata yeye umekinga right yake. So as we think of our own rights kulingana na katiba ya nchi hii, pia ufikirie rights za wale wengine pia, ambaye by your action pia wewe mwenyewe unawanyima their own rights. When we come to such a consensus, nafikiria akili zetu zinaweza kuja pamoja na tuanze kujua at the end of the day Kenya ni yetu, hakuna mtu ambaye anahama, tuweze tukaweka consensus zetu pamoja. In this case, kwa ukweli, Kenya inaongozwa ama serikali yote inaongozwa na serikali ya nchi hiyo. Na kila ambacho nimeona rais amefanya kwa maoni yangu, sio really kuvunja opposition, lakini ameweza kuchukua the cream ya opposition, kuileta wamsaidie kwa kuwaza jinsi ya kuweza kurun the country. Lakini sio kuilamaza as such, because unaona kupatia hawa mawaziri and dockets ni ile tu ya kibiblia kusema njooni tuweze kusemezana pamoja, so that we can ile upungufu ambaye labda ilikuwa katika sehemu hii na tulikuwa tukiona sana kwa wale ambao walikuwa katika opposition, pia wailete ndio tuweze kuiweka pamoja, to run the country together. Lakini opposition juu bado wako vyama vyetu vya opposition, leaders of minorities, leaders of majorities, bado ziko katika bunge lile, bado ataendelea na role zao za kuweza kufanya oversight over the government. Hiyo ni haswa kabisa. Rais alionelea katika serikali yake, si atikwana kwamba kuna upumbufu, lakini unajua pale nje pia kuna akili mingi, kuna mawazo mengi ya mambo ambayo angeweza kufanyika. Lakini kwa kawaida kwa serikali mingi, wale wataogopa wao wakitoa hii akili zao ama kutumia mawazo zao wakati wako nje ya serikali. So kuwaleta ndani ya serikali, at least itasaidia wa freely express na waweze kusaidia rais kwa kuwaza pamoja. Kwa mfano sasa tuelewa vyema, hatuna pesa ya kuweza kuran nchi, because the finance bill ilikuwa imeleta pesa mingi ya kusaidia nchi hii iweze ikajitegemea bila donor fundings. Sasa saizi that the finance bill hakuna, na nchi yetu ya Kenya iko na deni chungu mzima, tutatoa wapi pesa ya kuweza kurani nchi hii? So naona hiyo hali ya kuleta opposition ilikuwa ni ya kusema, kujeni nyinyi, mko labda kuna mambo ambayo mnajua, wala alikuwa akipinga mambo za finance bill na hali mengine, labda kuna njia nyingine mwafaka ambayo mnaweza mkatusaidia. And the best way to do it is tukiwa pamoja, tukiongea lugha moja bila kushautiana, lakini to speak to each other and share the way forward. Kwa wale rais kuweza kuleta opposition ndani, hata kama uliweza kuona hewa ya taifa jana, ukiona kama Mombasa, ukiona kama Nairobi, ukiona kama Kisumu, jinsi wana Kenya waliweza kukuja pamoja na kufurahia na kusherekea kukuwa included kwa wale viongozi wao, kwa ukweli ni njia mwafaka ya kuweza kuleta amani. Kwa maana sasa wale ambao walikuwa wakipiga kelele sana ni sababu hawakukua na next press way ama kiongozi wao katika serikali ambaye angepeleka hoja zao wakati cabinet inakaa na kuweza kufanya maamuzi ya nchi hii. So the fact that hawa wamekuwa included, wana Kenya kutoka sehemu zote, we beat be an opposition zone, iwe ile ni zone ilikuwa serikali, sasa unafeel kwamba huko na mtu ambaye atawakilisha hoja zenyu, mawaidha zenyu, maoni zenyu katika serikali.
kwa wale ambao wameweza kuachwa nje, tuwezi sema ni mwisho wa maisha zao za kisiasa. Unakumbuka vyema kwamba hizi viti ambazo tuko nazo za kisiasa ni seasonal. You're only talking of miaka tano, na hata saizi, hata hao wanabati washashughulikia nchi hii kwa miaka zingine mbili. Wamebakisha tu three more years kabla maybe reshuffle ama tuweze kuenda katika uchaguzi. So sio mwisho wa kisiasa, ni njia ya mtu labda aweza akajirudia na aweza akareplan tena ndio maisha yao pia aweze kaendelea kisiasa. Kwa maana these were even appointments, si hata elective positions. They were appointments. So mtu anaweza akarudi pale kwa ground na aweza akajipanga tena ili nyota yake ya kisiasa isiweze kudidimia but iendelee kung'aa.